Shirikisho la soka humu nchini FKF limepiga marufuku timu ya Zoo FC kutoka kwa ligi kuu ya soka humu nchini na kuishusha hadi ligi ya divisheni ya kwanza ya msimu wa mwaka ujao. Hii ni kufuatia agizo kutoka kwa Shirikisho la soka duniani FIFA lililotoa habari kuwa timu hiyo ilihusika na tuhuma za ulaghai michuanoni. Aliachia kubwa kabisa ikakwenda juu. Kwenye ujumbe uliotumwa katika vyombo vya habari, Shirikisho la soka duniani FIFA liliamuru kupigwa marufuku kwa Zoo FC kutoka kwa ligi kuu ya soka humu nchini kwa madai ya ulaghai katika mechi. Timu hiyo sasa itashiriki kwenye mechi za kuwania ligi ya taifa ya Super msimu ujao. Katwa tena kaiwae huyo kijana. Zoo ilikuwa imeshinda mechi moja tu kati ya 14 iliyokuwa imecheza kabla ya ligi kusitishwa kwa ajili ya hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona. Hata hivyo, ligi kuu ya humu nchini inatarajiwa kurejelewa tarehe 13 mwezi huu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kurejelewa kwa shughuli za michezo. Frederick Mwoki, Darubini, michezo.